Hivyo basi kupata kusubiri kuwasili kwake mgeni wetu rasmi katika sherehe hizi, rais wetu wa Jamhuri ya Kenya na amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya, tutapata burudani la muziki kutoka kwa bendi zetu za majeshi ya ulinzi ya Kenya. Bendi, tafadhali, kabla hatujarudi kwa Maroon Commandos ambao watatupatia pia burudani hapo baadaye. Kwa hiyo Maroon, standby. Asante sana bendi zetu za majeshi ya ulinzi ya Kenya. Wimbo Mipango ya Mungu ni ya Ajabu. Wimbo uliopangwa ukapangika. Na hizo tarumbeta pia zato sauti nzuri. Kwa hiyo kabla hatujarudi kwa Maroon Commandos ili watupatie wimbo mmoja, naomba wananchi tufanye mazoezi ya kumkaribisha Mheshimiwa Rais kwa niaba ya kamati andalizi ya sherehe hizi za taifa. Kwa hiyo tafadhali wananchi, mkinisikia mahali popote mlipo, basi tutaweza kukubaliana kuweza kufanya mazoezi haya. Hebu tujaribu. Moja, mbili. Sisikii sauti na nderemo na vigelegele kina mama. Asanteni sana. Hiyo kidogo afadhali. Tushukuru. Kwako Gitone, karibisha wageni wetu. Kwa heshima kuu mabibi na mabwana, watukufu wananchi wenzangu, tumkaribishe naibu wa rais, Mheshimiwa Daktari William Ruto na Mheshimiwa Birecho Ruto. Tuwapongeze kwa makofi wanapoingia kwenye jukwaa. Asante, karibu Mheshimiwa naibu wa rais. Asante sana Mike Gitone, na asante ni wananchi kwa sauti hizo tamu kabisa. Kumbuka kwamba Mheshimiwa rais atakapowasili, basi tunatarajia kupata sauti hizo kutoka kwenu. Kwa sasa niwaelekeze kwao Maroon Commandos, bendi ya jeshi letu la nchi kavu, kikosi cha saba, watuletee burudani. Kwenu Maroon. Sanitizer mara kwa mara.
karantini kwako, zingatia maelezo, tuepuke kutangamana, barakoa inaokoa, hakikisha umevalia yako.